tukipo njakuja kuilwa, tumetenga, tumetenda, tumefanya abana, hiyo kaa tulikuwa tunasema wakati ule. Sasa ni wakati wa kuchapa kazi, tukua tangite tuitinde as political leaders. Kwa huni nkwenda kukenelea na kusokeja Mulungu, thank you for the unity of purpose. Ila tuira watuwe na yon, tuipa tungwe ni mudho mwanjoke, na itulia jumbe tuipa ratu mwasimua patu njinji na ande alea, na wale viongozi wengine. Na mbatiringe likililia, buge ndeka lepo mbiyuki. Mwasimua mudho mwanjoke, is our second governor. Our first governor, eto kwa mwasimua lagwa. Na alifanya maneno mingi, mtu ni atuwe kile musingi juwa kaunte. Lakini atupadara ikanidi, kanitibala idililia, pona wacha wapatie nafasi mheshimiwa Mudho Minjuki. Na kusokia thank you, mtu the most otwe konsensizi kuitwa nidi. Netuwele watuwe na division. Oke, okay, wewa, mantuma kinyala tungu, kwerewa ni mbula, ekatenekia tungu. Yumete bandeja chota na yumete bandeja mala. Na tuwa watanena Mudho Minjuki, tuwa uwa na mwanka triunite ya tubetu. Nikieto mika kita kwa Mudho Minjuki, alonga mila kiswa kite kiangapa na 2017. Nandara ile ile kazi mwenyewe alikuwa amefanya. Tulimuunga mkono. Kwa mwona bagelia kuga angatungu, angatulebu, angawano waona kadhalika. Sisi wenyewe tulifanya bidii. Tuauga kero barabara kero tungwe pingwa. Tukagio kandilea nanyuke, tukinye karatina, tukinye embu, tulinge dosi, tumane pakalo bati. Na Mudho Minjuki akawa ngabana wetu ya pili kwa Dharakaniti County. Bwana Yesu asifiwe. Ni atuletele, ya letele a lot of issues. Lakini, I'm happy today. Mtu mwesimua Mudho Minjuki amepeleka hii kaunti yetu mbele. Na tuu kinya 2017, vile vile, 2022, vile vile, tukamuunga mkono. Na laile mwesimua Mudho Minjuki na waila ele leo, ndakeje chwe kwito mwesimua patu, akakagia ile kiti. Na sinia napeleka hii konsuwezi mbele sawa sawa. Na yako vipeleka wega, wakinya kima untumetu magi nturata mama, wakinya kima untumagi kidomu, wakinya kima untumaendeleo, munauna ile kazi ya naendelea kufanya. Anakyongi mtumikia tu kwa tukiswa. He was a good successor, kimo esimua Mudho Minjuki, na naendelea kuchapa kazi sawa sawa. Na mwesimua John kuibunde kwa inu, mwesimua patuwa kenda wita itia na kadhalika, iyo watu katita itia. Mwesimua njoni mea musolo komo. Wanawe kari kaplawe kari kire 2013. Pake sindarana mwesimua Mudho Minjuki. Mimi nilifanya ukarabati hapo kidogo wakawa mita speaker sa. Ukweli ama uongo. Tukasaidia ya kawa speaker. Tu kinya 2017 alewana kwa nuva kupambana na patu. Nyo haiku tosa tuwa mwela kwe liuji ukati uka nande. Wanebulama untuma tuiki kakakuku kidogo watemba tembe na dunia. Aku kerja 2022 waktu kita jaga ini, jawab apa ini? Tugas saya na pemuda, na petua aja nama semua batu, tugas dunia terdekat. Tua dan yang siapa pun deh, dah ini mesti speak aten. Kau kita ini logo nama semua batu, gitu hari awal. Tugas kekisan jen dia tu idon mohon tu lipen wan biayi. Tiga kali mian ini nih. Nago tiup tu nama batu kita lah kerja. Tugas saya na pemuda. Wakikisa you don't live in one pia pia hiti ya kabibiliko tuwe kaitega na rajito waziri ee ni waziri ndani ya serikali ya Mudho Minjuki and that is our policy wogu ngele kililia mbuge mtu Mudho Minjuki na wepe na ila tuwe kriteria the second governor of Dharakaniti County the third governor of Dharakaniti County kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hata kuwa mwingine mbora nikareke mbiyuki baba yao wana Yesu asifiwe ule mwanto wetu. Kwa hivyo tunamuomba mtupatie nafasi, mheshimiwa Njoka, na hapo tuyoloka Dharakaniti kaunti yeje, karekeni hapo tuyoloka, njinjini hapo tuyoloka, tika antepwanda pa tuyoloka kwa pakika ambagia, this beautiful ngao, akuitua ngabana wa Dharakaniti kaunti. Zila sawa, tutunengkele fratir po mtu etinde, njinjieja maala na mkadibisha, ndee manataraka ananikadibisha, ndeeja Njoka hati wakula kwa ndako tuyoloka, kwa hivyo mbukuja mtute ya education, na Njoka, mene mutalamu wengkamu tumata sedokisho kemulika digerempi yakinya kima antuma kedamu iyo sepulia naerewa lakini yakinya antuma mako watakan anda mas Singapura kadarika antuma papa antumati erewa sepulia ka Singapura iyo sepulia Singapura iyo wajji akina kareke sinu iyo iyo kuna akina batu omtu nemu nekereki ya wakia kiae ulamu antum itu
Mnatupatia ruhusa tuendelee kutembea na usajana pamoja na nyinyi. Wacha nione kama tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Asante sana na Mwenyezi Mungu ambariki. Naomba agetekea MP. Napo wali na mheshimiwa Karekewa Mbioki. Na nembera kanto mashinda no tyodo. Mheshimiwa na mtu tukapoza boya ando. Mheshimiwa Karekewa Mbioki ni mwanadamu kwa pomo ni yes. Actually akabwera uma ono ikuwa ya tu wabanga kira kwa mtuweta kwa Dr. Meriti Gundi kwa hune ndi mwije kumegita kira aja na tukio retuwe na wea tukio itakawira akini kambira kondingi vya chenga kidogo ambira ni adhiyeta senit na ambira kwa emoji ya rungu ayo pule saimu mwishimu wakareke ole mbira the truth amu nomnagani meaka hapa kwa alia uma Nemara hatu aku ambil dia rendi atas sini di evangel juga katika kan besok aku gua aku ndiro kana nyuma. Laki ni bandu ni rafiki. Okazo mapa Proverbs 17 kamariga 17 kana njuno pada beberapa kemeru. Dua mulata ni mulata ini jionde. Kau gua ni rafiki. Nah untuk noko yang aku itia kita kian kawana, you can count on me. Tuko pamoja, you can count on me. Sawi ntuko ingin rasya tu nyawini kita nana, ndaan dikira mwishimu kareke, ndaan mwira, antu bagi tompa, nipa kukita hati ya, nipa kunekana, jahadu ndeka, amu namna gani? So, mauntu mwani ande, ndaka maluto mwuntu ni akuluka, nipa support ye. Lida kampina kan dahagiri mauntu mwa Uduma Center, sasa amejenga Uduma Center. Kona kotia liwa kaka. Buka dia lecho goria ni dahiri mauntu mau ofisi ya Kenya Power, umereta ofisi ya Kenya Power. So usina maneno. Kira mauntu mau tu, kuhu 2027, nika ankeja, kura kita kaza mauntu kwa mauntu mati kere, tukena tukena wata na mwishimua, tukena lekia, antu mato pakina ikara we, weza, kwa hivu wakuna shida, so mwishimua kare kwa tukena wena shaka. Nimbi jimea kwa antu kwa ijaro kwa hira mwishimua bongo watu wa support, dikamba, na mitandao pekee ndikana kamba la hiyo kweli because ndikaragana wananchi ndego bakenegana kera mheshimiwa anatubani bakonegana kana kimu mshola aba tekiko na kironge okay go ndo kwera go tena na mambo yote iko sawa huko hapo ndako kupigia kiwango ina brand yetu tuya kuongolia baba pam pamala nebuje brand yetu nebi ndego ina ni brand yetu mwa wetu eta kwa Karekewa Mbioki kama Karekewa Mbioki Na umalosioka wa Karekewa Mbioki No utotiyo toriandia Karekewa Mbioki na neto kwero na bareba kongi Puti na atindio kiwa Karekewa Mbioki ya ite Karekewa Mbioki ya mana Kila kuga getonga iti ya mana Kila kuga suzaria iti ya mana Oko tuendelea kila mtu wa metetea kia Angatiki tukura kanto meto Niruna nina la kanto ya Karekewa Mbioki mbenda kia losi Ngenja Karekewa Mbioki mbenda kia sukuru taireko Ngenja Karekewa Mbioki ndio na dibitale ngenja Karekewa Mbioki ndeka kwa ngenda kia stima na leo Karekewa Mbioki kwele getokea maanati kwa hongi tuone towe lole otu mpilete ni ake uwe 16 ne tuite totinge liye 20% ne kenda daraka laimini mara konjitwe teto tobola ole ote na stima eke kiki ya 2027 kutuwa tekewe na stima ni kutuko buwela ole ote na rose Ege kina 2027 Kutu wa tekezo na rose moji Olia ungeo tena Sukurele tembake Oye kina 2027 Kareka kebole teke atea Ale ketie Tuyamu antobeto Nani kabwela atele Nionde mboge ya kuru Na kore asemble ngebe mtu wa kuolo ntua This time nita longa mire Na ndonga mele teage kogo nto koreko Na nembe kutako ena inya Endelea kuwa na mbogea kuruwa zaraka Haka matete motongika na zinge temba mpunda Au meteno inekoi Na leka mbaba iguwa inekoi Au meteno talote ni kenda mwanalea Kote kujagololo antometo Nebwe kujagololo Nebwe kujagololo Endelea kuwa na nale mwega mpa ngombe Mbogea kuruwa kama tete lose na motongi Ni kenda mwanalea Kauwa noto mreka lekwa mbio kima utopalose ya teada kiruwa Netoko mwete keria aune Nekenda ba nekela roze tati Kokia nopo kamwete kenjo talinganiro embe kue Eko uke miya Karekewa Mbioki Ke
Enda na bode kulovalia. Baombro na boku menyera kwao. Bazambiana bao.